kuna jambo nimelisikia, hata nadhani umesikia. Hatujui ukweli ni upi, lakini kuna watu wanasema Rais John Magufuli anaumwa ndio maana hajaonekana hadharani wiki mbili. Mungu atuhurumie. Wanaosema hivyo wanasema kimzaa, hawajui John Magufuli. Yaani John Magufuli, Rais ni zaidi ya John Magufuli. Rais wa nchi ni zaidi ya John Magufuli. Mtu anapokuwa rais wa nchi ni mishipa ya damu ya nchi. Mtu anapokuwa mkuu wa nchi ni mishipa ya damu ya nchi, ni moyo wa nchi. Hakuna samaki bila maji, wala hakuna maji bila samaki. Tena fu, maji yanaweza kuwepo bila samaki, lakini samaki hawezi kuishi bila maji. Kama nchi tunamhitaji rais sana, kwa maana ndiye amekaa kwenye kiti, ameshika hatima ya Watanzania milioni 60. Si jambo ambalo linahitaji mzaa kusema anaumwa au aumwe. Watu hawapimi gharama. Haya, Hamad Magufuli anakufa, pana nchi hapa? Pana nchi? Nasema kwa moyo wote, watuachie Magufuli wetu. Watuachie John aendelee kutuongoza. Hata utimilifu wa wakati. Hatujui nani mkweli, anayesema rais ni mzima, anayesema ni mgonjwa. Sisi tunasema hivi, rais akiwa mgonjwa au mzima, shetani ameshindwa. Akiwa mzima au mgonjwa, shetani ameshindwa, na ashindwe katika jina la Yesu. Biblia inasema kitabu cha Samueli, Yoabu mkuu wa ulinzi na usalama wa Israeli, maandiko kisoma, anamwambia Daudi, wewe ni nyota ya Israeli, kiangamia wewe, tumeangamia sote kabisa. Sisi hata tukifa sisi nasema amekufa mkuu wa majeshi, lakini wewe ukifa Israeli itayumba. John Magufuli kwa miaka mitano ijayo ni nyota ya taifa hili. Ninajua, hata kama rais wetu anaumwa, Mungu wa huruma atamponya. Kwa Mungu, tambia Mungu, mponye John, tuhurumie, mponye John. Hayo maneno ya sumu, maneno ya shari, ya suzuru nafsi ya rais wetu. Wala shetani asipitie umo umo. Shetani anaanza kupitia umo umo tu. Si vyema sana haya maneno unayosikia, rais anaumwa, si vyema. Si vyema kabisa. Lakini nasema kwa machache au kwa mengi tutashinda, na Mungu atamsaidia.